ile initiative ya kustand na watu wenye walimeaffectiwa na corona within Migori County. Na tulikuwa na rafiki yangu anaitwa Kevin Omondi, mchezaji wa Zito FC. Tuka come up na idea ya kuchangisha, kusaidiana na marafiki wangu ndio tuweze kuwatembelea kwa manyumba zao. Hapa tuko katika sehemu ya Nyikendo Village. Kuna initiative ambayo imekuja hapa, ambayo ni mradi ambao umekumbuka walioathiriwa haswa na COVID-19. Tumefurahi sana kuona hao vijana ambao wanachezea Migori Youth. Wengi wameshukuru sana kwa juhudi zao za kuleta na kuwakumbuka at least the needy in this area. So together the Migori Youth pamoja na Bansi Supermarket wametembea huku ili at least kuja kuguza maisha walioathiriwa haswa na COVID-19. Up to now tumesaidia families 50, which has about 100 people, na imekuwa nini poa sana, ilikuwa initiative poa. Kama saa hii tuko place inaitwa Anganga, iko Suna East ya Migori, God Jope Ward. Tumekuja huku tukaona enyewe si kila mtu mwenye ako stable sahi. Watu wako po wenyewe. Ningependa pia ku give thanks kwa mabeshte wangu fulani wenye wamenisaidia. Tumetembea nao. Tuko na Clinton Okoth, Gor Mahia FC. Tuko na Geoffrey Omondi, ako Shabana. Tuko na Sheila na Brenda Anyango, ako Madari Women Club. Ningependa kuwashukuru sana. Nye, tumetembea na nyinyi, imekuwa initiative poa sana. Kuna uke Vino Mundi, Migori Youth na Bansi Supermarket kwa kuchip in na kutusaidia. Na ningependa kuwashukuru sana. Na pia ningependa kushukuru wachezaji wenzangu, both players na kuna non-players pia, watu wenye wachezi wali chip in. Ningependa kuwashukuru sana. Bila nyinyi manze, sidhani kama tungeenda this far. Nimekuwa poa sana. Asante. Bure kabisa. Asante. Yero kama nuhuru. Ya sayo kwezi Bansi Supermarket. Ya sayo kwezi. Amen. As Migori Youth, as much as we develop talent, we look to develop the holistic person. We really appreciate and we are really grateful that we as Maita family, it's an initiative that we support as a club, and the next time we are hoping to do it bigger, and we hope to influence also other boys to get into other initiatives that really, really help the human beings around.